Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Ika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna kutengeneza pizza nyumbani kwa kutumia mayai. Nitaweka vijiko viwili vya chakula vya hamira, nitaweka na maji ya vuguvugu, kikombe kimoja cha maji, alafu nitafunikia, nitaiacha hamira iumuke. Alafu nitachukua bakuli lingine, nitaweka vikombe viwili vya unga wa ngano pamoja na kijiko cha chai cha sukari na kijiko cha chai cha chumvi. Nitaweka na kijiko cha chai kingine cha iliki ya unga. Alafu nitachanganya vizuri. Alafu nitachukua sasa ile hamira na maji ambayo niliweka pembeni. By the way, unaweza kutumia maziwa kama unapendelea kukandia unga. Alafu nitachanganya vizuri, nitaanza kukanda unga. Nitaukandia unga wangu hapa chini. Kwa hiyo nitamwagia unga kidogo, afu nitaweka, afu nitaanza kukanda unga. Kama unaona maji yamezidi, unaweza kuongezea unga ukaendelea kukanda kwa kuongeza unga. Na kama ukiona pia maji yamepelea, unaweza kuongezea maji tena vuguvugu ili kutengeneza donge ambao ni zuri na halinati. Ukishakanda unga wako vizuri, ukiwa tayari, utachukua bakuli, utalekea mafuta kwa chini kidogo, alafu utapakia tena mafuta kidogo kwa juu kama kijiko cha chai. Utapaka vizuri ili donge lako lisikauke na lisiwe kavu kwa hapo juu. Alafu utafunikia na kitambaa ama na karatasi ya jikoni kwa muda wa dakika 35 mpaka pale donge lako litakapoumuka. Utaweka kwenye eneo lenye joto. Baada hapo, kama mnavyoona hapa, unga wangu umeumuka vizuri. Nitakachofanya, nitaugawa kwa sababu nitatengenezea pizza ule mkate wa chini, na pia nitatengenezea baga ambayo nitawekeni picha hapa ambayo nilitengenezea ile mikate ya baga. Kwa hiki kipande kidogo ndio nitatumia kwenye pizza, hii nyingine nitatengenezea scones za baga. Baada ya hapo sasa nitaanza kutengeneza zile pizza toppings. Kama niwaambia, pizza zangu ni za mayai, kwa hiyo hapo nimetumia mayai 3. Nitaweka na vitunguu ambavyo nimekatakata kidogo kidogo, na hoho na chumvi kidogo, na paprika. Kama unapendelea paprika unaweza ukaeka. Nitaweka na pilipili manga kidogo. Alafu nitachanganya yale mayai pamoja na hizo mboga na hizo spices. Utaweka pembeni. Alafu utachukua ile donge ambalo niliwaambia ndio hili la pizza. Nitaligawa tena kwa sababu nataka nitengeneze pizza mbili tofauti. Nitachukua hiyo moja, nitalisukuma kidogo mpaka pale ambapo nitajua kwamba itafiti kwenye ile tray yangu ya kuchomea pizza. Na hiyo tray kwa chini nimeipaka siagi. Baada hapo nitaweka nikishaeka hivyo kwenye tray, kama unaweza kutumia uma kutoboa ili usiumuke kwa hapo katikati, uache tu kwa huku pembeni ili uumuke mkate. Baada hapo, kwa hapo juu nitaweka tomato sauce. Afu nitapaka vizuri. Unaweza ukatumia pizza sauce, unaweza ukatengeneza mwenyewe nyumbani, unaweza kununua supermarket pia. Baada hapo nitachukua Mozerella Cheese, hii ni ya Tanga fresh. Nitaiweka vizuri kwa hapo chini. Baada ya tomato sauce, alafu nitaweka pilipili hoho, alafu nitaweka na vitunguu. Kama unazile pilipili hoho za rangi pia unaweza ukaweka wakati huu. Baada hivyo vitunguu, nitaweka sausage ambazo nimekatakata. Sijazichemsha hizi sausage, ni vile vile tu nimezikatakata vizuri. Alafu nitachukua yale mayai yenye mboga nitamwagia kwa juu vizuri.
Nitaweka fireballs, hizo ni pilipili. Kama unapendelea pilipili unaweza ukanyunyizia kachumvi tena kidogo. Unaweza ukaweka paprika, spice yote unayopenda. Utaweka kwenye oven kwa muda wa dakika 35, moto wa 180. Baada hapo nitatengeneza hii nyingine ya pili. Nitasukuma tena donge langu hivyo vizuri. Nitaweka tena kwenye ile tray ya pizza, ambayo hiyo tray kwa chini nimeipaka siagi. Kama unapenda video hii mpaka hapa, usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Na pia kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na ubonyeze kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos, ambapo ni kila wiki. Baada hapo kishaeka huo mkate hapo juu ya hiyo tray, utatoboa tena na uma ili usiumuke kwa hapo katikati, kwa sababu unajua hii ni recipe kama vile ya mkate tu. Ukiacha hivyo hivyo litaweza likaumuka wote kwa pamoja. Baada hapo nitaweka ile tomato sauce, then nitaweka Mozerella Cheese. Hii ni ya Tanga fresh. Baada hapo nitaweka pilipili hoho pamoja na vitunguu. Alafu nitaweka tena na sausage. Unaweza ukaweka nyama, by the way kama unapenda ukachemsha nyama ya ng'ombe ama ya kuku ukaiweka, vyovyote vile unavyopendelea. Baada hapo nitapasua mayai haya. Sasa hivi nimepasua hapo tu manne, nimeyatenganisha vizuri pembeni, nikayapasua tu hapo. Nitaweka hizi fireballs ambazo ni pilipili. Nitanyunyizia na chumvi kidogo juu ya mayai especially. Nitaweka na paprika kidogo, unaweza ukaweka oregano kama unayo. Afu nitaiweka kwenye oven. Hii nitaibake kwa muda wa dakika 40, moto wa 180. Hii mtaiona itakuwa brown zaidi kwa sababu baada ya kuiva nilizima jiko lakini sikuitoa kwenye oven. Kwa hiyo itakuwa ina rangi ya brown zaidi kuliko ile ya kwanza. Muda umeshaisha. Hii ndio ya kwanza ninavyoitoa, kama mnavyoiona hapo iko vizuri. Hiyo ni ya pili, kama nilivyowaambia kwamba ya pili itakuwa brown zaidi kuliko ya kwanza. Kama mnavyoona hizo ndo pizza zetu za mayai ambazo ziko tayari, ziko vizuri, ni tamu. Unaweza ukazila na soda na juisi. Comment hapo chini unapenda kula pizza yako na nini. Unaweza ukatumia pia sauce tofauti kulia. Kama unapenda recipe hii na utajaribu, usisahau comment ukishajaribu hapo chini. Kama ni mgeni katika hii channel, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button, ambayo itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Pia usisahau kunifollow Instagram @Ika Malle, ambapo ninaonyeshaga recipe fupi clips fupi za mapishi tofauti. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.